Hi girls. Yeah, hi. How are you doing? Mambo. We're good. So how are you doing today? For me, mi leo, mi niko poa. Yeah. You? Yeah, mi niko feri, niko bie. And together we are awesome. It's called Genje. It's called Genje. And I've been told you are the main ladies or the vixens or the models in We the Song. Yes. So I'm Miss Mutamu. Miss Mutamu. Yes, vixen of We the Song, and it's gonna be Mad Manzim. Yeah. Subscribe YouTube channel, Classic Nation, as in Isiwa Hate. Yeah, shasema zote. Naitwa nani? Mimi naitwa Michi. Naitwa Michi Uti. So unaweza nifuata Facebook Michi Uti. Instagram Michi Uti. Yeah, so mimi nimekuwa glad hii song iko fit and na feel poa pia. Nasikia mkisema tu hii song iko fit, hakuna kitu specific like descriptive word ya hii song. Venye wamedescribe mdemu kwanza, mimi wamedescribe kwanza demu anakaka mimi mwanzi. Yeah, no way. So in appreciate my dem, in appreciate love. In appreciate watu tu wapo, mimi na wewe na wewe mwingine na wewe mwingine. So mimi hiyo ndio reason kwanza nimeipenda sana. Alafu ni vibe yenye napenda. Ku slowly tunayo. Yeah. So me, mimi napenda as in mimi napenda hiyo wimbo juu inaongelelea kitu real. Kitu real, vitu zenye zio happen. Sana sana inaongelelea feeling yenye Chali, as in Chali ameongelelea feeling yake, and the more unasikiza hiyo wimbo pia unaifeel, uko zile za oh, as in unaipicture, ni kama ni unaimbiwa. So mimi nilifeel poa. I felt like ni mimi nimeimbiwa, nilifeel kama queen. So kufiri. Yeah. And atuwezi like wait kungoja muione mwanzo. Yeah, it's a big tune. Narudia tena, you subscribe to Classic Channels. Yeah. Kose. Big up Mike D. Yeah. Big up King Tizzo. Big up the Don Wanze. Na wasalutu sana. Na mnajua song inatoka lini? Song before Valentine's. On Valentine's Day. Oh, on Valentine's on 14th Day. Of February. Oh. So message ya Valentine kwa Mamblena ni gani? Mamblena. Mamblena wazidi tu kumblain. Naona mimi andakeneza. Sema nyi zidini tu kumblain. Mpaka siku yenye mtaona tu wenyewe mtafeel kwa cha kumblain. Nyi mkifeel kumblain. Tumblain wote. Maybe ni waache kiroho manzi. Wapendane. Love wins. Na with love you can... Unaweza do vitu mingi. Cause your heart itakuwa pure. And at peace. Yeah. Come to you. Unaona watu even yuko na love. So, watu wote tuko tu na love. Yeah, love. Love ni kitu muhimu. Alafu, jali mwenzako. Isikuwe mkwe ana dozi njaa na wewe una waste do kwa madem nini. As in, love ni kitu muhimu. Mimi hiyo ndio kitu naweza sema. Tupendane. Ama? Kweli. So kuna kitu nyingine nataka kuongezea? Mimi naweza sema tu nawapenda. Mjichunge na hii corona manze, tunawa need. As in kila mtu tuna need life ya kila mse. So kama tujilinde tu, as in kuna vitu moba tuzona mbele yetu na tunatamani tuziona. So if you feel like kuona uko mbele, like jichunge, cut down, jifikirie, relax, alafu najua kwenye utafikiri itakuwa right pia. Yeah. Tunaweza sema. My last word ni whatever you can do today, saizi, amka do it. Tomorrow is never promised. Otherwise, Instagram at Miss Mutamu. Classic time. Loving, forgiving, and living my life like it's no time.